Habari, mimi ninaitwa Hashim Thabiti, ni mwanamichezo. Ukatili majumbani sio kitu kizuri. Watu wengi wamedhurika kutokana na hili, na wengine hata kupoteza maisha. Waliodhurika na tatizo hili hukaa ndani na kupoteza matumaini. Kwa kuliona hili, nimeungana na Aga Khan, Nibiri na Sadaka Network ili kuweza kuwafanyia upasuaji wa marekebisho waathirika wa tatizo hili. Naomba uungane na sisi kwa kuchangia chochote ili tuweze kufanikisha swala hili. Hivyo, tunaandaa mechi ya mpira wa kikapu ambapo fedha zote zitakazopatikana katika zoezi hilo zitaelekezwa katika upasuaji huo. Basi, ungana nasi kurudisha tabasamu usoni mwako. Unaweza kuchangia kwa kupiga *150*92#. Kisha weka namba yangu ya utambulisho ambayo ni Y0005. Asanteni. Sadaka Network inaendeleza na kuwaunganisha watu kuwa kitu kimoja.